Asante sana. Mtazamaji, tulianza kuacha basi Monio akienda kukuria Mondo. Na manzi ambaye aliweza kujitolea kumpatia vitu this time round, asi mingrebeshi ni mpenzi wake kijana wetu Ndenderu. Na ibu usije ukasahau, Ndenderu na Monio ni marafiki wa kiti cha kwanza. Ala, lakini manzi alijitolea this time round, akasema kwamba lazima aweze kusikia mzuri. Naye Monio akaapa kwamba lazima aweze kufukuza malshababu wote kule Kismayu. Asante sana. Kwa hivyo, Monio basi alieza kupanda gari moshi, akachomoka moja kwa moja hadi kule Githurai 45 na akafika Arizona hizi kuweza kumkuta manzi sasa. Cheki ya maneno. Asante sana. Monio ndio huyu amevalia kangotha ka cowboy. Jamaa yetu ameamua it is now or never. Lakini mtazamaji ungeshindwa, kwa nini manzi yake Ndenderu aweze kumcheza bwanake? Ai, jamaa yetu ameishi kumbaia manzi maua, akrabashi ameishi kumfanyia manzi yake mapenzi na akampenda bila kuuliza kitu chochote. Lakini mwisho wa siku manzi bado akapatia Monio. Ai, ndio unasikianga mtazamaji, hii ni Nairobi. Ai surubeshi, Monio alieza kukuria mtu. Na hapa ndio manzi alieza kumuambia basi, wacha ni kuambia kitu moja paparai. Ukitaka tuweze kuzaa mtoto ambaye akufanani hata kidogo, lazima tuweze kutumia kiberiti. Ai, sasa Monio alishidwa. Ai, sasa kiberiti. Manzi akamwambia relax my dear, wacha ni kuoneshe. Na hapa ebu notizame vizuri zaidi dugu brother mpenzi mtazamaji. Kile kiberiti, unaona kale kamshale kakuwasha hapo mbele shasa. Manzi alianza kukatoa pole pole taratibu cheki maneno. Akachomoa pale mbele, asante sana manzi wetu. Kisha kale kabidhaa ambako kako hapo basi mbele ya kiberiti, manzi akaweka kwenye sehemu zake za siri. Ai! Ai! Sasa Monio mtazamaji anatetemeka mpaka jamaa shaza kutoka jasho. Hayo unajua turogwa hivi. Manzi akamwambia relax. Asante sana. Lakini mtazamaji, kuna makosa ambayo watu wamekuwa wakifanya. Ukitaka basi kiberiti iweze kufanya kazi, hauwezi ukatumia kiberiti peke yake. Cheki ya maneno sasa. Huu ni utafiti ambao niliweza kubaini miaka za kitambo zaidi nikiwa kule kaskazini magharibi kusini upande wa Beijing sasa. Ala, niliweza kukutana na Master Kung Lao na akaweza kunifahamisha siri moja. Ukitaka basi kiberiti iweze kufanya kazi, lazima pia uweze kuongeza kidogo mafuta ya arimish. Nikashangaa nikamuuliza itakuwaje. Akaniambia kwamba elewa, unataka kunyonga jeans za mtoto, kwa hivyo basi ukiweza kutumia arimis itasaidia kunyonga. Asante sana. Enyewe manzi alianza kujengana, lakini kidogo hivi shasha. Wakiwa basi wanaendelea kukula roda stir kama hiyo, nani alirudi? Ndenderu basi alikuja kufika Arizona hizi sasa. Wacha jamaa yetu aone bibi yake amelaliwa na Monio. Akatokwa na wazimu sasa.